Nimewaita hapa leo kwa sababu ya kutaka kuzungumza ukweli jinsi nilivyo katika taasisi ya bunge ya kitaifa. Jambo la kwanza, kuna habari nyingi sana ambazo zimetoka na tunaona ni kama ambaye zinahujumu na si za ukweli na pia zinadanganya wananchi watukufu wa taifa letu la Kenya kuhusu bunge la kitaifa. Maya kwanza ni kwamba je, mbunge wa kitaifa anapokea hundi ya shilingi milioni moja kila mwezi? Ukweli ni kwamba hapokei milioni moja kila mwezi, ila anapokea shilingi 500,032,500, na tena mshahara, na pia unakatwa tax. Lingine ushuru, nakata ushuru. Lingine tunaulizwa, vyombo vya habari vimeripoti kwamba wabunge wanapata mishahara na pia marupurupu yao bila kukatwa ushuru. Ukweli ni kwamba wabunge wanapata mshahara na marupurupu yao, na pia wao hawajaachwa nyuma katika kutoa ama kukatwa ushuru. Jambo lingine ambalo limegonga vichwa vya habari ni kuhusu night out allowance. Hiyo hiyo nitaisoma hivyo. Pesa za kulala kama wabunge wamekuja kufanya kazi ya ambayo imewaleta wanatakiwa kufanya. Tunasema huo ni uongo na hizo ni habari za vyombo vya habari. Lingine ni kuhusu pesa ambazo vyombo vya habari vimeanika bunge, ya kwamba wanapokea shilingi 200,250 pesa za marupurupu ya nyumba. Tunataka kusema ukweli ni kwamba wabunge hawapokei pesa hizo kwa sababu kuna order ambayo ilisimamisha pesa hizo zisiendelee kutolewa na hazipo kwa sasa, lakini vyombo vya habari vimesisitiza kufikia jana walikuwa wameandika kwamba wabunge wanapata pesa za marupurupu ya nyumba 200,250.